Jambo mtazamaji. Karibu katika somo letu la leo. Natumai mko salama. Leo ni Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha tisa. Mada kuu ni matamshi bora. Somo letu ni vitate ambalo tunaangalia sauti cha na sha. Mimi ni mwalimu wenu Sera wa Maidha. Karibuni. Shabaha ama lengo la somo letu: kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze moja kutofautisha kati ya sauti cha na sauti sha. Pili, kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kutamka maneno na sentensi zenye sauti cha na sha. Vitate. Vitate ni nini? Vitate ni maneno yanayotatiza kimatamshi. Vitate ni maneno yanayotatiza kimatamshi. Mifano ya vitate na maana yake. Tunaangalia vitate za maneno cha na sha. Mfano ni pacha na pasha. Pacha na pasha. Maneno haya yanatatiza kimatamshi, lakini maana yake ni tofauti. Pacha na pasha. Maana ya pacha. Pacha ni watoto waliozaliwa kutokana na mimba moja. Pacha ni watoto waliozaliwa kutokana na mimba moja. Pasha ni ndege wa kijivu mwenye baka jekundu kifuani. Kwa hivyo, pacha na pasha ni maneno yanayotatiza kimatamshi, lakini maana yake ni tofauti. Mfano mwingine ni chepe na shepe. Chepe na shepe. Chepe ni mtu asiyejali wala kustahi mtu. Ni mtu asiyejali wala kustahi mtu. Shepe ni chombo mfano wa kijiko kikubwa sana. Shepe ni chombo mfano wa kijiko kikubwa sana. Beleshi. Mfano mwingine ni chombo na shombo. Chombo na shombo. Chombo ni kitu chochote cha kufanyia kazi. Chombo ni kitu chochote cha kufanyia kazi. Shombo ni harufu anayokuwa nayo samaki baada ya kuvuliwa. Shombo ni harufu anayokuwa nayo samaki baada ya kuvuliwa. Kwa hivyo vitate ni maneno yanayotatanisha kimatamshi, lakini maana yake ni tofauti. Nipata mfanyo shepe, chepe, chombo, shombo. Mfano mwingine ni chua na shua. Chua na shua. Chua ni sugua kwa nguvu, kwa mkono au kwa kitu kingine. Ni sugua kwa nguvu, kwa mkono au kwa kitu kingine. Nao shua ni vuta au teremsha chombo cha baharini. Shua ni ile kuvuta au kuteremsha chombo cha baharini kama vile mashua. Kwa hivyo tumeona mfano wa maneno yenye vitate ama yenye yanatatanisha kimatamshi. Mfano chua, shua, chepe, shepe, chombo, shombo na mengine mengi. Tuangalie mifano katika sentensi ama matumizi ya vitate cha na sha, sauti za cha na sha katika sentensi. Mfano wa kwanza, chaka lile bila shaka lina wanyama wabaya. Chaka lile bila shaka lina wanyama wabaya. Mfano wa pili, chombo kilichopikiwa samaki kinanuka shombo. Chombo kilichopikiwa samaki kinanuka shombo. Mfano wa tatu ni tunashuku kwamba maneno aliyotueleza amepiga chuku. Tunashuku kwamba maneno aliyotueleza amepiga chuku. Tuko na maneno tatanishi chuku na shuku. Mfano wa nne, kuna chati niliyobandika ukutani ilichorwa picha ya shati. Chati niliyobandika ukutani ilichorwa picha ya shati. Kwa hivyo hapo maneno tatanishi ama vitata ni chati na shati. Mfano mwingine, niliukuta mti mkubwa kwa shoka hadi nikachoka. Niliukuta mti mkubwa kwa shoka hadi nikachoka. Maneno tatanishi hapa ni shoka na choka. Kwa hivyo ni mfano wa matumizi ya maneno ya vitate katika sentensi. Sentensi zako lazima ziwe sahihi. Unapotumia maneno ya vitate kwenye sentensi, lazima sentensi zako ziwe sahihi. Kwa hivyo tuko na zoezi. Nina zoezi kuhusu vitate. Swali la kwanza, vitate ni nini? Vitate ni nini? Swali la pili, tunga sentensi sahihi ukitumia maneno yenye sauti tatanishi cha na sha. Tunga sentensi sahihi ukitumia maneno yenye sauti tatanishi cha na sha. Kwa marejeleo zaidi kuhusu vitate,
Jina kitabu cha Kiswahili kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi, KLB, kidato cha pili, toleo la tano. Kwa hayo na mengine, mama pia unaweza tumia maoni, mapendekezo ama swali kwenye nambari ya SMS iliyopo kwenye runinga. Vile vile unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.